I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Nani madam akakuita akaniita mimi nikapiga leo nimelala ndani kumba iko kulala ndani kai mimi na nikatense kutense akaniitisha hongo mimi nikapiga mfuko nikaangalia kapika huko na huko nikaona niko na mbwe bexi chini bexi huko na mbwe kasema bexi wezi. I'm going to go to the house. For example, hata kama ni wewe. Simbu. Vitu kama hizo ni simbu. Si ndio? Haya. Unaweza kama ni mimi. Eh. Alikuwa na tiri. Ulikuwa na tiri. Ulikuwa na mboese. Na ulikuwa kulala ndani. Sasa unachukua kulala ndani, tiri na mboese na unakula. Unakula. Are you playing? Simbu. The grouse. Kwani muda wote tumetembea na nyinyi, hamjai kwa shingo. Tiri kutoka mbio. Bwikse ni zombi. Zombi. Na hiyo ingine korokoroni, hiyo ni kulala ndani. Oh. Yeye anashindwa kukuambia. Sasa ndio ni simbu. Sasa utakwaje zombi, zombi na tiri na kulala ndani ukule. Kulala ndani maana. Kulala ndani. Kulala ndani. Bwiti. Unachukua zombi. Are you playing? Single!